Na kikosi cha taifa kitakachoelekea mashindano Olimpiki kwa sasa kiko katika ikulu mjini Nairobi, ambapo wamekabidhiwa rasmi bendera ya taifa na Rais William Ruto. Timu hiyo itaelekea mji mkuu wa Ufaransa kwa mashindano ya mwaka huu, ambayo mtazamaji yatang'oa nanga tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 11 mwezi Agosti. Sare maalum ambayo itatumika katika hafla ufunguzi vilevile ilizinduliwa rasmi, na Kenya inawinda kung'aa katika mashindano hayo baada ya kuvuna nishani 10 katika makala ya mwaka 2020 mjini Tokyo. Kenya itawakilishwa na wanamichezo zaidi ya 70, wakiwemo wanariadha wa mbio za masafa mafupi na refu, kikosi cha wanawake cha mchezo wa voliboli, kikosi cha raga ya wachezaji 7 kila upande, judo, mchezo wa fencing na uogeleaji wawili. Ambaye inapendeza kabisa. As you have seen, it was a process that was all inclusive and ensured that the designers have come together to produce something